Weka miguu ingie ndani. Weka ingie ndani. Unasikia kuna hizo ni nitakizo eggs mayai. Wakiwa darasani hawezi kuwa makini. Unapata kuwa hata kushika kalamu inakuwa ni shida. Unapata kuwa mikono yao wameathirika na funza. Wanashika kalamu na inaanguka kwa sababu hawezi shikilia vizuri. Upande wa miguu utapata kuwa saa zile mwalimu anafundisha darasani mwanafunzi yuko pale anachukuna kwa sababu funza wamemfahamia na hawezi hata kuwa makini. Upande wa michezo utapata ni vigumu sana kucheza kwa sababu hata kutimua mbio inakuwa ni swala gumu sana. Hata kugonga mpira ni jambo gumu sana. Kwa hivyo tunapata kuwa kuanzia sasa watakuwa katika upande mzuri wa kufanya michezo yao bila wasiwasi wowote. Ningeomba serikali kama ingeongeza fedha kwa mashule, fedha at least wa mambo na afya pia ikuwe inashughulikiwa na serikali, itakuwa mzuri sana juu kuna wanafunzi wengi sana hapa Western ambao wameathirika sana. Nimezunguka Kakamega County, kuna shule mingi sana ambazo zimeathirika. Haswa Mumias na Butere, kuna shule mingi zimeathirika. So far nimekutana na shule karibu 30 ambazo zimeathirika sana na hili swala la funza. Lakini sana ningeomba serikali pia ingilie, ijaribu pia kusupport hawa walimu na wazazi ili hii mambo ya funza tuhakikishe kwamba tumeimaliza. Kwa hii karne ambayo tunaishi haifai tukue tunaongelea mambo ya funza sahihi. Watoto hawa, unajua shida ya watoto wakienda shule darasani wakikaa funza sikianza kuwauma, wanasikia vibaya, wanaanza usingizi kulala. Sasa vile tunafanya hii kazi tunajua watoto watasoma vizuri, na nataka watoto waendelee na masomo na wakue mstari ya mbele, wasijikunakune miguu ili waangalie upande wa kitabu, watakuwa raisi, magavana wa kesho, wa MCA wa kesho. Sasa